kufanya mazungumzo na moja kati ya vijana ambao wanafanya harakati pia za muziki. Ah boss, no, kaa tu. Eh, navuta tu. Oh, ile kwaje? Yeah, poa. Sasa leo vizuri. Aha. Yes. Uko poa? Yeah, niko poa. Shwari. Kama kawaida. Poa poa. Na karibu sana mjengoni. Nice, shukrani. Eh? Mr. Nina yake. Fresh. Mume. Eh, safi. Nakubali. Najua hujaje peke yako, lakini vizuri pia wa Tanzania wakawa kujua kiundani kwa sababu enda nafikiri imekuwa ni muda mrefu sasa. Yeah, ni muda mrefu japokuwa tumekuwa tukisupport pia kazi zako na hata kwenye vyombo mbalimbali pia nimekuwa tukisupport hata sisi watu karibu tumekuwa tukikusaidia pia kuweza kusupport. Yeah. Kwa sababu mwisho wa siku tunauelewa, tunauamini pia uwezo wako, kazi zako. Na naamini leo kuna kitu kizuri zaidi. Ndio maana umelazimika pia kufika, sio? Yeah, yeah. Kuna kingine kipya. Kabisa. Bwana wetu nani? Bwana Afrikana. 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 Unaimazia na lote kabisa mzee. Mtoto vipi? Eh? Yeah, yeah. Afrikana? Yeah, Afrikana MB. Eh, hivyo yani kwa ujazo. Yeah. Yaani unalijazia. Sio? Yeah. Na sio ukaweka MB mwisho. Kwa hiyo sio kuna unafika sehemu unataja tu unaitwa nani? Afrikana. Malizia. Yeah, Afrikana MB. Eh, all right. Sawa. Yeah. Tukumbushe ngoma yetu ile. Nyingine kabisa ile. Kwa sababu nakumbuka una ngoma si zaidi ya tatu, eh? Yeah, yeah, yeah. Yeah, ngoma si zaidi ya tatu. Yeah. Kiwemo pia naweza kushirikishwa and so forth. Isa kwa kumwenyewe kuna bakora ile. Hebu tukumbushe bakora leo kama kodi iko vizuri. Nani kajiuliza mengi, kipi nilikosa au kukupa simu ya goroka, utumie kipenzi, ukanipiga vita kwa penzi, ukirudi manjegeka, kuninyima tendo mkienyeka, na ukafanya ushenzi. Bana kama hivyo. Alright, asante sana. Bana, studio niko na Afrikana, na by the way, ni moja kati ya wana ambao pia wanafanya harakati, lakini harakati hazifanyi peke yake tu, kuna watu nyuma wakiwemo pia producers na wengine pia marafiki tu wa kawaida kuweza kumsupport kwa ajili ya kuweza kupush kazi. Unaona? Kwa sababu hivi vitu pia haviwezi kwenda bila support, bila kuwa na watu wako karibu ambao wanakubaliana pia na hali ya mazingira ambayo unayo. Kwa sababu unajua kuna leo kupata, kesho kukosa. Unajua eh? Kwa hiyo inabidi uwe na watu ambao ni sahihi kwako, kwamba leo unacho wanaelewa, yes, Afrikana anacho. Leo hauna, wanaelewa wao mwenetu. Eh, hey, chenga kabisa. Umeona? Bwana, hatujaonana muda mrefu sana. 2020 kwako iko vipi? Ah, kwa upande wangu 2020 iko poa sana kwa sababu nimefanya vitu vingi vikubwa. Eh. Kikubwa support tu. Kwa 2020 umefanya vitu vingi vikubwa mzee. Mpaka mwezi wa 3 vitu vingi vikubwa kwa maana kwamba ambao vimeshaandaliwa. Tumeanza. Kwa una imani mwaka mzuri yani. Na okay. Yeah, yeah. Okay. Yeah. Sawa. Hakuna neno. Ngoma yako ambayo umekuja kuitambulisha ili pia Tanzania waweze kuipata na kuijua vizuri kwa ajili ya kuweza kuifuatilia na wengine pia waweze kuichukua kwenye simu zao na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu mwisho wa siku tunataka kujua kazi umeiwekeza wapi, imeenda wapi, ili kwamba hata msikilizaji anayekusikiliza hivi sasa akikubali kazi yako na wakaifurahia, iwe vipesi sana kuweza kuitafuta na kujua kwamba okay, kazi ya Afrikana inapatikana wapi. Kazi yako inatoje? Kazi yangu inaitwa Kidonda. Inaitwa Kidonda? Yeah, Kidonda. Unafikiri kwa nini umeipa kazi yako Kidonda? Na wakati una rekodi kazi ya Kidonda, ulifikiria nini yani kichwani kwako? Yaani ulikuwa na mazingira gani hapo? Sasa unakuona wewe mzee. So sasa. Da noma. Hiyo Kidonda vipi mzee? Unieleweshe vizuri na Watanzania. Ah, Kidonda ni idea ambayo ilikuwa imetokea tu kwa tulikuwa studio umeona. Kwa hiyo ni idea ambayo ilitokea kwa sababu kuna beat ambayo tayari ilikuwepo. Kwa hiyo nilivyosikiliza tu beat nikaona yes, idea fulani ikipita itakuwa bomba zaidi. Kwa hiyo ikawa hivyo. Na yaani wewe ndio ulifikiria tu hiyo idea au wakati uko pale umesikiliza beat lakini producer alikuwa pembeni? Ukamshirikisha au producer yeye alipata wazo akamwambia ili beat mwanangu ili tuandikie. Sasa kwenye kuandikia hapa tupite hivi 1 2 3 ufanyaje? Kikubwa ilikuwa vipi ujue? Yeah. Ni kwamba idea tuli design wote shona. Yeah, yeah. Lakini beat mimi ndo nili point kwamba bro huko tunaweza kufanya kitu kikubwa zaidi, na kweli alivyosikiliza ile beat na nini bro akaona
kweli mdogo wangu mtu tunafanya kitu. Yeah. Kwao ikawa rahisi kwa sababu alipopata mawazo yangu akaona yako sawa, akaona yes tunaweza kufanya kitu na tukakaa chini tuka create jambo na jambo likawa jambo. Mwandishi wa hizi kazi mara nyingi amekuwa ni nani? Au unamtegemea sana producer? Unajua kwa vipi gani? Mara nyingi nakuwa na design mwenyewe lakini producer anakuwa ananipa. Unamaanisha nini unasema ku design? Ku design inamaanisha kwamba kwenye uchoraji na vitu kama hivyo lakini producer ana mchango mkubwa sana kwa kazi. Uchoraji wa nini? Uchoraji wa uchoraji wa nyimbo ya. Okay, uandishi inamaanisha. Kwenye uandishi. Hicho ni uandishi. Mara nyingi manake tunachotaka kukipata hapa ni kwamba huwa unapata wazo. Ukishapata wazo unalichora, unataka liwe hivi, alafu namshirikisha pia producer. Yeah, namshirikisha producer kwa inakuwa sawa. Alafu naye anapata nafasi ya kukujazia vitu, eh? Sana. Unafikiri kati yako wewe na producer nani ambaye huwa anajaza vingi zaidi? Unajua iko vipi? Kwa sababu muda wote tunakuwa tunapeana mawazo, kwa hiyo wazo lake likiwa sahihi tunafanya, wazo wangu likiwa sahihi tunafanya. Kwa hiyo inakuwa hivyo, ni ushirikiano mkubwa kwa sababu muda wote tunakuwa tunafanya kazi kitu kwa pamoja. Kwa hiyo lazima ili tuwe kitu kikubwa lazima tupate tufanye kitu ambacho kiko sawa, mawazo yawe sawa, ndio tunaweza kupata kitu kikubwa hivyo. Unafikiri wewe Africana MB na producer nani ambaye ni mkubwa? Kwenye muziki. Kwenye muziki aisee. Yaani nani ambaye unasema bosi nzingue? Noma sana mwanangu. Asa noma sana mwanangu kwa wapi? Noma sana kaka. Kati ya msanii na producer, yani wewe Afrikana. Kwa mtazamo wangu mimi naweza kusema kwamba brother wangu uko juu kwa sababu kashika. Asi brother, yani usimweke kama brother. Yani mimi nimekuuliza swali, mtazamo wako wewe, msanii pamoja na msanii na producer, nani ambaye ni zaidi? Kwa mtazamo wangu mimi producer yuko juu kwa sababu ashafanya vitu vingi hadi dakika hadi kabla, yani kabla ya kukutana mimi ashafanya vitu vingi, ashatoa hit song nyingi ushaona. Kwa hiyo anajulikana kwa anaweza kawa hajulikani lakini producer bado mimi ni mtu, yani in short kwamba ni mtu mkubwa, ashafanya vitu vikubwa vingi. Kwa upande wako wewe producer wako umemkimbia mara ngapi? Sijawahi kumkimbia bro. Sijawahi kumkimbia. Chenga ambazo nakula kula kidogo. Hapana, sijawahi kumkimbia kwa sababu ni mtu ambaye tumeshikamana kitambo sana. Anathamini uwepo wangu na mimi nathamini uwepo wake. Yaani ni short kwamba ni mtu ambaye tuna chemistry nzuri. Okay, wasanii wa changa ambao mnachipukia mara nyingi nimekuwa na tatizo la kuwadharau sana au kuwachukulia poa sana maproducer na hasa ambao bado unakuta producer sawa anafanya kazi na kazi ni nzuri lakini still kwamba bado hajapata tu ile platform kuona kwamba ni kubwa, lakini kazi yako ukija anaifanya tu vizuri na anahakikisha kwamba anapoteza muda wake mwingi sana kuifanya kazi yako inasimama na kuwa imara. Sasa ninyi ambao mnachepukia mmekuwa na kasumba hiyo na chukulia poa. Wewe kwako liko vipi? Na kwa upande wangu unajua iko vipi kaka? Ni kwamba kitu kimoja ambacho naweza nikazungumza kwamba kikubwa unajua bro. Unapojua mtu umetoka wapi, ushaona, au unapoelewa mtu kakutoa wapi, au kakukuta katika mazingira gani, lazima ukae chini ujiulize mara mbili mbili, umeona, kwa sababu mimi kwa namna moja nyingine nishangaika sana, nishakutana vikwazo vingi, ushaona. Kwa hiyo kinafaa kipindi lazima ukae na mtu ambaye mnaweza mkatengeneza kitu kwa kikubwa zaidi na mawazo yenu yanashabiana, ushaona. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba namna gani vipi, ila mimi Bazajini producer wangu ni mtu ambaye namheshimu na najua tumetoka wapi na najua alinikuta kipindi gani, unajua. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye yani na respect zaidi ya kumrespect. Kazi zako umezifanya na producer mmoja tu au umeweka kufikiria kwenda kwa producer mwingine na una kazi nyingine ambayo umeifanya pia kwenye studio zingine tofauti na producer ambaye unaye? Kwa sasa kazi nilizozifanya zote nimefanya na DJ, lakini unajua kila project ina uhitaji wake. Kwa sababu kuna project unaweza kawa umeandaa lakini project inamtaka mtu fulani, unajua. Kwa hiyo hapo ni kitu tu cha kukaa na mtu wako wa karibu, mtu ambaye unafanya naye kazi na kuzungumza tu kwamba hii project inamhusu mtu fulani na kimazingira mnampata ofisini kwake mnafanya naye kazi, lakini kwa project ambayo nimefanya ndio kazi zote nimefanya na Juidi na kila kitu kama hivyo. Umeshawahi kupata show? Ya, show tushafanya. Show gani ambayo unaona da, hii show bana iliniachaga hoi kwa sababu yani niambia show ambayo ilikupa mafanikio kiasi kwamba yani mafanikio ya kwanza. Ulitoka na mtoto pale.
lakini wasanii sio. Eh, hiyo sio nambia tu. Yaani nambia da bro. Eh bana, kuna hiyo show ile nilipiga pale. Ile show nilivyotoka pale da watoto wakanielewa kidogo, nikaondoka na mmoja pale. Show ya wapi? Ni mimi nikakuuliza umeshafanya show? Mimi nikakujua. Kama hiyo noma sana. Noma kivipi? Mimi nataka kujua kwa sababu wasanii ni chezo yenu hiyo. Ah, hiyo noma sana. Kama nini? Eh. Wapi hiyo ilikuwa? Show ya wapi? Ah, siwezi nikazungumzia hizo mambo, lakini kikubwa iko vipi kaka? Asante kukuuliza, nataka kujua mzee. Yaani show gani kwenye show ambazo umepiga? Ni kama ngapi sasa? Unapiga show kama ngapi? Ah, tushafanya show nyingi. Nyingi sana, tunapiga kwenye 10 kwa sababu kuna show zingine watu hawajui, lakini show zinafanyika sana. 10 na zaidi. Yeah. Sasa ndio nataka tu niambie kwamba yani ile show ambayo kwako ilikuwa hii kweli mwanangu imekaa. Yaani umepiga show pale umeiba, afilo na potilo una sepa zako nini? Mtoto kakuelewa. Au mtoto mbaya, yani show ambayo ulikutana na mtoto pale alafu ndio ikawa jumla. Ah, see, unajua iko vipi kaka? Ah, nakumbuka ni time moja kuna show tulikuwa tumeenda kufanya hapo Gomo ya Mboto. Yeah. Tulifanya nini, mambo yalienda sawa kabisa. Kwa hiyo hivyo kile tulikuwa tunafanya hapo kile ilikuwa mazuri. Watu ukatoka na mtoto? Ah, hapana. Kwa hiyo tutakuwa na mtoto akakuelewa. Ah, hapana. Yaani iko vipi show ilikuwa nzuri. Unajua Gomo ya Mboto. Unajua Gomo ya Mboto wanakusikia sasa hivi. Kwa hiyo wanahitaji shemeji sana. Chao. Eh? Anyway, sawa, hakuna noma Afrikane. Bwana msikilizaji, niko na Afrikane MB na by the way tunazungumzia pia kuhusiana na sawa zima la muziki na zaidi atakuja pia kuna kazi ambayo tunaiachia kwa siku ya leo. Kazi inaitwa Kidonda. Na hiyo na pia imeandika producer D Wit, ngoma ambayo imefanywa na Afrikane. Tumezungumza mengi na wametufungua mengi kuhusiana pia na sawa zima la uandishi. Lakini uandaaji pia wa ngoma tunafahamu producer mara nyingi. Sawa sawa bana, kama ulivyosikia kwa mwanzo nyimbo inaitwa Kidonda, ni nyimbo ambayo imefanywa na producer Diwiji. Wakati huo msanii mwenyewe Afrikana MB nimesimamia show, so vitu kama hivyo. Najua utaisikiliza muda mfupi, lakini nyimbo kwanza kabisa ningependa kujuza kwamba nyimbo inapatikana sehemu zote, inapatikana YouTube kwa maana kwamba utakaoisikiliza. Unaweza kaingia YouTube na nini kwenye channel yangu ya Afrikana MB, so inakuwa rahisi kuisikiliza pale na blog tofauti tofauti hivyo. Kwa hiyo kila kitu kinaenda sawa ya. Okay, sawa. Mengine tutakuja kujazia baadaye. Mimi ni Albani Rudi, sauti ya mamlaka. Twende tukaisikilize kazi, baada hapo pia tunarudi nyuma kwa ajili ya kuzungumza na kumaliza kabisa na Afrikana MB, moja kati ya wasanii ambao nao hapa, lakini pia na producer ambaye ameitengeneza hii kazi. Then tutaendelea pia kwenye chati zetu. Kumbuka kwamba tumeishia nafasi ya 14. Kwa hiyo nikirudi nitakuja na nafasi ya 13, 11 mpaka nafasi ya kwanza. Hapa kazi inaitwa Kidonda kutoka kwa Afrikana producer D Wit. Sika mwanangu aka kubwa sana na nzito zenye ujazo hali ya juu sana ziende kwa producer pia ambaye ameifanya hii kazi. Kazi kali, kazi kubwa. Yaani kwa upande wangu mimi pia nimeiona hiyo. Na nimeona improvement kutoka kwenye Bakora mpaka kuja kwenye Kidonda. Kwa hiyo wewe umezungumzia Kidonda, mtoto kama hiyo anakovurugo lokutana naye kwenye show. Basi mama kau yaelewi. Anyway, basi sawa, kuna noma. Okay, asante sana pia Silvia kutokea maeneo ya hostel za Muhimbili, pia unasema unalisikiliza. Wewe pia huielewi kabisa na wala yani hujui maana ya kwio. Hujui kabisa hiyo maana yake. Anyway, wanajua wenyewe waloimba bwana, sisi tuwaache wao tu. Afrikana. Yeah. Hongera sana kwa kazi. Ah, shukrani kaka. Yeah, hongera sana. Na kuna watu pia ambao wananielekea ujumbe. Anasema kaka, jamaa ametisha sana sana sana. Hiyo ngoma yes, tumeikubali. Naelewa eh? Kaka bana, mwambie dogo kaze buti. Anaweza nisome kama Dickson jitu fupi kutoka maeneo ya Chanika Mwasatula. Sawa eh? Da, anasema bana kutoka maeneo ya Chamazi, tuko pamoja sana mwanzo mwisho. Ngoma yake imekaa vizuri. Of course imesimama. Sawa. Shukrani sana. Video tayari? Yeah, video tayari. Video tayari? Video tayari. Iko YouTube kwa jina lako lile ambalo Afrikana MB. Unaipata. Alright, sawa. Msikilizaji, hii kazi pia unaweza kuipata kwenye YouTube kama ambavyo anasema kwa jina la Afrikana, ukiandika Afrikana MB. Na labda tu unaweza kuwa unachanganyikiwa namna ambavyo unaweza kuona unalitafuta jina hili. Utaanza na herufi A F I C A N E R.
Ndio Afrikana. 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 Na watajia herufi ili iwe rahisi wasije wakaenda kuandika ile ile kana wakaandika K kule. Ni C. Asiyo. Mm. All right. Sawa. Mimi naomba nizungumze na producer. Yeah. Niko na producer pia wa kazi hii. Aha. Sawa. DVP mse. Je. Nakuona mse mwenyewe. Mambo vipi? Swali, bana hongera sana kwa kazi. Na naona jamaa ana improve. Alhamdulillah. Siku kwa steady show ni nyingi sana. Eh? Bana, kipi kilichokuumiza sana kichwa wakati unatengeneza hii kazi? Nina macho sana da. Dogo hapo kweli kazi ngua, lakini ngoja ni kazi tu nijue namna gani ya kumweka. Na katika hii kazi nzuri sijapata changamoto ya design hiyo kwa sababu ninapofanya naye kazi huwa mdogo huwa tunapeana mawazo. Unajua ikipita hivi sio inapita hivi. Tuna discuss wote unajua. Sio kwamba mtu mmoja tu ndio afanye tu no. Anaimba akisema hapa maana hapana. Kwa nini tusifanye hivi? Tunashauriana then kwa kukua na ule ugumu kusema kwamba da ngoma itakuwaje au ina gani. Okay. Sawa. So, kazi gani ambayo unakumbuka ambayo ulimtengenezea na ukaona da hizi kazi kweli? Ile kazi ndio ilinisumbua mpaka leo. Unaikumbuka hiyo kazi? Ipo ngoma moja bado tuliachia. Unaona da dogo ilikuwa inakusumbua kidogo hiyo kazi. Ngoma ilileta changamoto kidogo. Basi inabidi na jina lake muipe changamoto. Au unasemaje? Ile changamoto ipo moja. Iko eh? Ila mkwaji na. Ile nao mkwaji wa kwenda. Inakusumbua kama miezi 4 hivi. Mpaka mwenye ukamilika. Kupata kile kitu ambacho tulikuwa tunakitafuta. Yes. Afikana amesema ulimkuta sehemu uliyomkuta ulimkuta mbali sana, amemtoa mbali sana. Hebu tujaribu kutueleza kidogo kwamba ulimkuta wapi mpaka leo yuko hapa. Kuna studio ambayo ninagafanya kazi by the time miaka kama miwili nyuma. Nilimkuta yuko pale studio. Ni msanii tu anashinda studio. Unajua zile anafuzia ngoma yake, alizana alifanya ngoma afu zile masikilizia tulia tukapata ngoma. Unajua zile kwa mtu ana studio wiki anaondoka mtaani anarudi tena. Ile imani tu unamwona bwana mdogo, si unajua zile chalii nini? Ndio. Vipi bwana anafanya kazi masikilizia? Basi kama vipi tutafanya kazi? Sikuona nini. Yaani ile imani tu. Ikakuingia tu imani kwamba basi kama vipi tutafanya hapo. Ndio hapo tukaanza ushikaji na nini? Kazi kaanzia hapo. Alright, sawa. So, mbali na producer wewe pia unashikilia nini? Nani? Mbali na producer. Yaani wewe unashikilia nini tena? Mimi ni mwandishi, ngoma, ni rapper, ni mwimbaji. Yes. Hebu tupe kidogo kwenye urapa. Mbele kukusikia kwenye urapa mzee. Tupe kwenye urapa hapo bwana. yaani nisikie. Jerry G. Dickies na nipa mojanja na wazi jinsi ya kutoka. Mziki haunipi mekwanja na kaza bado sijachoka. Na haso siku na mchana kiamini nitapige bao. Kini macho kanda lana misio ni mafanikio. Street man ya noza gongo zishe longo za nyumbani. Polisi wanataka hongo wa chimchongo. Kandani, watoto wako nyumbani. Shuri na umekosa ada. Msoto tesharini ya mtani ya zoko kaba. Wadosu kwa takuanja ni data na juu wakari. Wadosu wako viwanja na kosa hata nauli. Sina ulimpo sija kamata. Hali bado ni tete, niko chimbo na mashaka, kona na bana kete. Nimekosa elimu mtani bado naumia. Pesa ya uzwa kahama. Unaonaje Afrikana ukimpitisha huko? Ataenda? Afrikana ukimpitisha huko ataenda? Hapana. Huko haendi. Huko kwako mwenyewe master. All right, sawa, kula noma. Dude. Umeendekeza pia ni mwandishi, unaimba pia kama hivyo rapper of course. Kuna kazi zote ambazo yani kwa sababu kuna kazi ambayo uliwahi kunipatia na by the way tumekuwa tukisupport ngingingi kama msikilizeni mko kifuatilia vizuri passion lakini baada ya ngingingi hukunipa updates zote zile kama either umeamua kuachia mbali muziki na kustick kwenye producer au muziki pia hivyo na unaimba unafanya yani yes situation live hata hiyo ngingingi sio kwamba tu ngo nimerekodi nikakupatia ni wimbo ambao nilirekodi 2016. Na nyimbo nyingi ziko stock, unajua? Hapa katikati niliamua nifanye kwanza production, unajua? Fanya kujichanganya na production na kuimba na nini na nini.
Mwisho siku ndajikuta najipendelea mimi badala ya kufanya kazi kwa usahihi na sehemu nyingine. Kwa nikaamua ku stick kwenye production kwanza. Na muziki uweke kando. Upande wa uimbaji huko nitulie kwanza. Msimu. Alright. Ila sasa nimerudi, nimeamua sasa kufanya. Sawa. Yes. Wakati unakuwa sio rafiki sana, labda nahitaji tu nijue kwamba kwa msanii yeyote ambaye amesikia kile ambacho mkizungumza, wewe ni mwandishi mzuri, ni producer lakini pia rapper, uwezo pia wa kuimba, kupita kwenye mistari mbalimbali una uwezo. Sasa kuna dogo ama kuna msanii mkubwa pia huenda anasikiliza show hivi sasa na anahitaji kupata msaada kutoka kwako. Yaani kwa haraka kwamba either anakupata vipi, yani kama producer, ili kwamba aweze kufanya kazi na kazi iende mjini. No, mimi naweza kanicheki kwenye email yangu au kanicheki kwenye simu yangu. Yeah. Na ofisi napatikana kwenye email, anaweza kanicheki kwenye miayusho16@gmail.com. Miayusho16@gmail.com au unaweza kanipigia kwenye 0652 366 233. Naongea biashara na kufanya kazi. Okay. Mimi nashukuru sana kwa time yako bro. Shukrani. Yes. Umeumbiwa dhiki. Lichakupa kila takacho, kumbe ye haridhiki. Zilikaingia dosari, na kwa mtazamo wa picha navyoiona, imefika mwisho, mwisho kabisa. Ukajitia hodari, kunifanya kamtoto kundekeza. Ukalishusha thamani, penzi ukaligawa. Mpesa kwa kibubu, nikaisi zangu nimeifadhiwa. Ukanigeuza kibudu, kama mzoga sifai hata kuliwa. Niko te te tere, te te tere. Niko te te tere, naumia na moyo wangu. Niko te te tere, te te tere. Niko te te tere, nauguza kidunda changu. Lolo, pia ni kama vitani, umenitoa mwanga mina kufa. Niko mashakani, tafarani mina juta. Umepoteza upendo, amani kabisa. Chuki na maskendo, hadharani umenianika. Yale maumivu, yananitesa tesa kwa ndani. Kisa wivu, nalilia penzi langu jamani. Nimezikosa mbivu, na mimi ndo tumia juani. Kivuli kiko wapi, sikioni, nateseka peke yangu. Mpesa kwa kibubu, nikaisi zangu nimeifadhiwa. Ukanigeuza kibudu, kama mzoga sifai hata kuliwa. Niko tete tere.